Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, mama yangu pale ameuliza maswali mawili. Uriri ya maswali yangu ya veri. Swali la kwanza nitalijibu mwishoni. Nataka nianze kujibu lile la mwisho. Nosa kaanza na rara kaverero. Kwamba yule mama amelima na ameweka nini? Ukito, sio? Ameweka uzio ule fensi. Na fensi ule ukito ni mkono. Lakini mtu anakwenda noboje? No ketulu la noyola, no kingilete? Ndugu zangu, haya ndiyo mambo niliyoyasema. Hivi inakuwaje mtu ana monto arna akiri timamu? Ole kabisa yuondaneri ahane monto apata kazi, monto ahangaika, mpaka nkuwaja kure. Alafu monto arna akiri kweli, ayole ingile ngombe. Ni kwa sababu huyu hakupewa elimu. Huyu anayefanya hivi hakupewa elimu. Na kwa sababu hakupewa elimu, yeye amekuwa ni sawasawa na mnyama. Mtu akikosa elimu hii ya dini, anakuwa ni sawasawa. Bali mnyama anakuwa ni bora zaidi kuliko yeye. Mwenyezi Mungu anasema, inhum illa kan an'am, bal hum adallusa. Watu hawa wanakuwa ni kama wanyama, bali wao wamepotea zaidi kuliko hata wanyama. Nitakupeni mfano mmoja. Ili muelewe kwamba huyu mtu, sababu ni kwamba amekosa elimu ya dini. Leo nataka nipe mfano ambao unapatikana huko mjini huko. Unaweza ukamkuta mwanamke amefanya uzinifu. Allah atuepushe na madhambi kama haya. Mtu amefanya uzinifu. Kapata mimba kwa njia ya uzinifu. Manake ashafanya dhambi la kwanza. Halafu, badala aridhike na hilo dhambi amuombe Mungu toba, anaongeza tena dhambi la pili, anakwenda kutoa mimba, yule mtoto anawekwa kwenye mifuko ya rambo, no tumbu kisho hai, chowi. Kwenu haya hayapo, Naam? Yani mono achu yeye. Ala ala ndai kwacho. No msa yonoboche. Hai, one monto, onan? Wakati, ukichukua yai lile la kanga, yai la nini? Alafu ukaweka kwenye mayai ya kuku, yai lile la kanga, maoko vika maieze, ya nkuko, kuku ila anatamia, anatotoa, na anajua kabisa, huyu sio mtoto wangu kwa sababu yuko tofauti na wanangu. Lakini angalia namna anavyomlea. Na ukitaka kumkamata yule kanga, yule kuku anaweza akakuua. Sasa hivi huyu mwanamke na huyu kuku nani mwenye akili? Ah, semeni huyu kuku na huyu mwanamke nani ana akili? Lakini ndio kuku hana akili. Sema tu kwa sababu yule mwanamke kwa sababu hajatumia akili yake, Mungu amemshusha daraja za chini kuliko hata yule kuku ambaye hana akili. Ndio huyo mtu. Ndiyo huyo mtu.
Akili, kazi ya akili ndugu zangu, ni kupambanua baya na zuri. Hii ndo kazi ya akili. Sasa ukikuta mtu anafanya baya lenye madhara kwake, halafu anaacha lile zuri lenye manufaa kwake, huyo ni mtu wa kuogopewa kwenye jamii. Huyo ni mtu wa kuogopewa kwenye jamii. Kwa hiyo katika hili mimi niwahimize. Mimi niwahimize, na ndio maana tunasema jamani, hawa watoto tusipowahangaikia hawa, baadaye watakuja kutudhuru wenyewe. Hebu mhurumieni basi yule mama yangu pale. Hebu fikisheni basi ujumbe jamani, anayefanya hivi si jambo jema. Na ikumbukwe dua ya mwenye kudhulumiwa huwa haina pazia. Mtu akidhulumiwa akisema basi mimi sasa nimechoka na nyanyua mikono kwa Mungu, wallahi unaweza ukashangaa siku moja mtu afikishe. Lakini cha kufanya, huyo anayefanya hivyo, sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambadilishe. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu, huyo anayefanya hivyo, tunamuomba Mungu ambadilishe awe mtu mwema. Hiki ndicho ambacho mimi ninakiomba kumwombea mama yangu pale. Ama jambo lile la pili, kusema kweli sisi huwa tuna taratibu zetu. Bakwata huwa wana taratibu zao, si ndio? Siwezi kuingia kwenye mji wa watu nikaingia kutoa fatwa, kwa sababu tuna maimamu wetu, tuna mashehe wa kata, tuna mashehe wa wilaya, tuna ngazi ziko hivi. Na unisamehe katika hilo, nafikiri cha kukusaidia muone shekhe wa muone imamu, au muone shekhe wetu wa kijiji, au tuna shekhe wa kata, utapanda zile ngazi kwa mujibu wa namna zilivyowekwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.